Naibu wa Rais Rigathi Gachagua moja kwa moja rasmi ameweza kufika katika eneo la Kilifi. Moja kwa moja ziara yake ikiwa ni ziara ya maendeleo ya kitaifa. Tumeona kwamba ameweza kupokelewa na huyu gavana wa Kilifi County pamoja na baadhi ya wanamemba wakuu kutoka eneo hilo la Kilifi. Fahamu kwamba ziara yake ni ziara ambayo imekuja rasmi ambaye ataweza kukutana na baadhi ya wanamemba kuzungumza mambo makuu. Mbali na hapo ataweza kuongea na wakaaji wa eneo hilo, mpenzi mtazamaji. Kwenye ripoti ya Plosigei alisema kwamba Deputy President Rigathi Gachagua has arrived at Kilifi County for the 8th anniversary of ACK St. Thomas Church in Kilifi North. Itakuwa pia mkutano mmoja ambao utakuwa rasmi kuhusu kanisa ambayo inazidi kucelebrate siku miaka minane ya kuweza kuhudumu moja kwa moja nchini Kenya, sasa eneo la Kilifi. Hii ni furaha kubwa na wale wote ambao katika eneo hilo wanazidi kushuhudia mambo haya. Mbali na hapo tumeona kwamba security is tight, vitengo mbalimbali vya polisi vinaweka ulinzi wa kutosha ili kuhakikisha huyu Rigathi Gachagua naibu wa rais anapata ulinzi wa kutosha akiwa katika kaunti ya Kilifi.